Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali amethibitisha mambo baadhi hapa Afrika dhidi ya Al Ahly, lakini vile vile tumeondolewa kwenye kombe la shirikisho la CRDB Bank. Lakini pia msemaji huyo Ahmed Ali amethibitisha kuwa kuna baadhi ya mambo na surprise kubwa katika mechi ya tarehe 20 dhidi ya mtani wake Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa, na kikosi tayari cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo kambini kujiandaa na mechi hiyo ya tarehe 20 dhidi ya mtani wake Young Africans, ambapo tukumbuke mechi hii itakuwa ni ya kulipa kisasi dhidi ya mtani wake Yanga baada ya mara ya mwisho kufungwa kwa idadi ya mabao 5-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa Ahmed Ali amethibitisha kuwa kuna surprise kibao, na moja ya surprise kubwa ambayo wana Simba wanaisubiria kwa hamu ni kuwa klabu hiyo itamtambulisha ama itaweka surprise ya mchezaji ambaye watu wengi hawakufikiria kuwa ataweza kuja kutambulishwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia tukumbuke klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ina kazi kubwa, kwani mechi ya mara ya mwisho waliweza kusuluhu katika dimba la huko mkoani, na hivyo itawasababisha klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kushinda mechi hii ya mtani wao Yanga ili kujifikishia nafasi ya pili ili kucheza michuano ya kimataifa. Ahmed Ali amezungumza mengi zaidi na kusema wana Simba wasikate tamaa, kwani mambo mazuri yanakuja na yako mbeleni, na tukumbuke mchezaji ambaye anahusishwa kuja kutua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa ni Fiston Kalala Mayele, kwani tukumbuke kipindi Simba anacheza dhidi ya Ahly katika nchi ya Misri, Fiston Mayele aliweza kuwatembelea wachezaji wa Simba na kuwapa imani na nguvu juu ya mchezo huu ambao utafanyika uliofanyika huko Misri. Bana, hiyo ndio update ambayo nimekuletea hii leo, wewe mwana Simba na wewe shabiki wa mpira hapa Tanzania. Yapi maoni yako juu ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya tarehe 20 katika mechi ya watani wa jadi katika dimba la Benjamin William Mkapa? Yapi maoni yako juu ya mechi hiyo? Rusha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.